tulipoelekea kufanya uamuzi, uamuzi ya kuendeleza Nandi yetu yende mbele, kumekuwa na ufisadi hapa Nandi. Na leo tungefanya ama kupitisha ripoti ambaye tulifanya uchunguzi kwa muda wa miezi miwili, na tulipata watu wamekula pesa ambayo inafaa iende maendeleo. Lakini tumefika mahali atuchafanya uamuzi, si kwa kupenda kwetu, lakini wakilisi wa wadi kutoka sehemu mbalimbali hapa Nandi wamenunuliwa kuhusa haki ya watu wa Nandi. Leo nimehusunika sana katika chambers ya Nandi. Tumeuzwa na wasaliti ambao kwa machina yao wanajulikana Nandi County kote. Leo tumekuwa county assembly. Tumeenda ripoti ya ato committee. Tumekalia ato committee mwezi moja. Hatukuwa tukilala, hatukuwa tukikula kwa ajili ya watu wa Nandi. Wakaaji wa Nandi. Tumekuja na ripoti kamili ambayo ilikuwa ni sawa. Lakini imekuwa ni mshtuko. MCS wenzetu ambaye walitumwa na watu waache wawakilishe watu walinunuliwa usiku yote, na sasa wakati hapa wakaangusha ripoti. Na hatuwezi kubali. Tumesimama imara na hii ripoti itaendelea. Tusilaumu tena CCs na governor. Kifo ya Nandi iko katika MCS. Hao ndio wasaliti. Hao ndio wanauza Nandi. Watu wanakufa hospitalini. Sauri ya MCA ambaye ana compromise kasi yake hapa Nandi. The public had a lot of confidence in the ad hoc committee. And I don't know why fellow honorable members who are trying to vote no could not see or could not judge the mood of the public. As you can see out there, we still have wananchi from Nandi still waiting for the outcome. And these are the people who were optimistic that the report was going to be passed, because all the matters that we delved into, they were happy about them. Jambo ambalo lilikera watu wengine, ambalo lilikera wana sheria wa county yetu ya Nandi, ni kuwa walileta ripoti ya kufukuza mawaziri wote. Wakifukuza mawaziri wote, county yetu ya Nandi inaendelea, itaenda mbele namna gani? Wote mpaka ule mwenye analipa pesa wafanyikazi, tutaishi namna gani? Mambo ya njia tunafaa kuanza, mambo ya madawa inafaa kuendelea, alafu wote wanafukuzwa. Hata public service, kamati ambayo inafaa kushughulikia mambo ya wafanyikazi, hayo yote tuliona haiwezi shika. Na wakati ilipofika wakati wa kupiga kura, walipoona imefika wakati wa kupiga kura wanaelekea kushindwa, ndio vita ikaanza. And that is not the solution. Sasa maneno ya hasira haitatusaidia. Hasira ni hasara. Tukuje sisi sote tukae chini kwa pamoja, tuweka akili zetu pamoja kama waheshimiwa ambao tulipewa majukumu ya kuwakilisha watu wote ambao wako katika kila ward ambazo kila mtu alitoka. Tukae chini, tuweke mambo yetu pamoja, tuweze kuendeleza hii kwa miaka tatu ambayo imebaki. Tuendeleze hii maneno ambayo tutahakikisha ya kwamba kaunti yetu inasonga mbele na maendeleo, na tukiunga serikali ambayo iliyoko mkono. Kupiga vita serikali huwezi. No, it's always good. At times you accept democracy. When you are defeated, just accept. And I just want to let you know that today, the said report has just died naturally. Because when our colleagues saw that those who were checking the report were far much ahead in terms of the number of people who are not supporting the report, they opted to start using other avenues. But basically, the report has just died naturally, not unless in the next 6 months. So it means the work will continue normally. Tulikuwa tumesema ya kwanza kwamba tukae kama honorable members wenye atuna matata. Kushindwa si makosa. Kwa sababu wakati walikuwa wanaform ad hoc hapa ndani, we were 23, lakini kufika hapa ndani wawili wakakross wakaenda pande ile. Tukapaki tukiwa 21. Na tulikubali. So leo tulikuwa tunataka hata hawa nao wakubali ya kwamba tumeshinda. Kwa sababu tulikuwa number 20 and they were 11. So vile waliona tu wamefika 11 na tuko 20 na tunasonga, wakaanza sasa fita.
Sasa fita aisaidi. Ikiwa mtu sasa ameumia na ni mheshimiwa, honorable member, this is what I have never seen since I came to this assembly in 2013. Hii ni aibu na ni haipu na ni aibu. Tafadhali, sijui tufanye nini, tujue ya kwamba tusonge mbele tukiwa Nandi, honorable members.